Tangu zamani tumekataa yeye. Sisi watu ya Laikipia, watu ya Nyeri tulimjua. Saa hii wale alikuwa na hawa akina Kalonzo wamemtoroka. Watu ya Pwani wamemtoroka. Wetangula amemtoroka. Musalia amemtoroka. Kila mtu anatoroka hiyo mtu. Mtu kutuambia na sisi ati turudi kwake na watu wote wanamtoroka, si hiyo ni kucheza na sisi? Tumefikisha ujinga hapa kweli? Ati yule mtu kila mtu anatoroka ati na sisi tunaambiwa tuende kwake? Haiwezekani. Kama saa hii hujajua pahali wewe iko, wewe umepotea. Gari ni mbili. Hii ya hasola ambayo itafika na ile ya mzee ya Kitendawili. Nyinyi mko pande gani? Mko pande gani? Sasa huyu anamwambia mumfuate huko. Mtaweza kubali? Mnaweza kubali? Tumemaliza pale Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Kiambu, yote ni hasola. Sasa huyu mtu wa Kitendawili ananaganywa na akina kanini koru. Mnakajua? Anapagiwa mikutano ya hema, nini, nadaganywa. Tafadhali, wacha tuweke kura yetu pahali natakikana. Sasa huyu Musalia, si amekuja kusema tufanya kazi na yeye? Wameanza kusema yeye ni mbaya. Siku walikuwa anasaidia Raila, walikuwa anasema ni mzuri. Vile tu, siku William Ruto alisaidia Raila kuwa prime minister, walikuwa anasema ni mzuri. Siku walisaidia Uhuru Kenyatta akuwe president, wanasema ni mzuri. Hii ni tabia hii watu wamezoea. Saa hilo unawasaidia, wanasema wewe ni nini? Ukiwa wewe hapana saidia hawa, wanasema wewe ni mba? Lakini sisi tuko na akili. Sisi tuko na akili ya kujua mtu mzuri ni nani, mbaya ni nani, na hatutaki kuambiwa. Ama unataka kuambiwa? Hatuwezi ambiwa na mtu. Sote tumefikisha mwaka 18. Hakuna mtoto, hakuna mtu hana akili. Sisi wenyewe tutaamua yule kiongozi ambaye tunaona ako na maono ya kuendesha Kenya.